niaje? Niaje kitu gani? Hiyo nini unafanya hapa ati niaje? What are you doing? Kwanza na brush. Wewe umetoka wapi? Where do you come from, Michael? Umetoka wapi niende wewe? Kwani hizo maswali zote zinataka. Una brush haja uwezi ona hii ni milango ya mtu. Wewe umetoka ni mgeni wa nani hapa unakuja hapa? Hizo maswali zote unataka nijibu gani na niwache gani? Bwana una brush hapa, unadhani unafanya kitu ya maana? Unajua hii ni nyumba, unajua hii nyumba ni pesa ngapi? Ya dogi? Hii nyumba ya dogi. Unapambana una brush kwa milango yangu? Hauna akili uone hii ni nyumba bwana. Kama una pesa usiseme nikutengenezee. Hakuna pesa uko nayo, pesa uko na pesa na una brush na chumvi. Mbona unaniletea mdomo hapa? Shida iko hapa wewe mzichana unanga adabu. Adabu gani sina kila somo nichosha kwa plot. Shida. Unabadiliza wanaume na wanawake kwa plot. Unachukua time table. Acha kuniletea mdomo. Kama unadai. Acha kunikuchukua record ya wanaume wangu. Hakuna kitu unadai. Kama unadai udemsi udemsi. Akani dai kwa haya. Mimi siwezi nikakukufia nimedai. Anafanyia nini? Acha kunileta. Mbona una brush hapa? Hapa ni kwako. Si kwako ndio pale. Letanga wanaume wale sana. Ume kwa nyumba wenye wako na akili. Ni wako ama wangu? Last time ulileta mwingine hapa mvubi ya karibu cho, karibu cho. Utatuletea kipindu pindu hapo. Unajaribu kumchomea sasa ndio saa. Yaani wacha mtaka niwaache. Hakuna mimi na kuacha, wewe kuacha. Kwani ni wana hawa ni wanaume wenye wanalala kwa wanaume kwa wanawake. Shida yako amekwambia na nyumba. Ukileta wanaume wao wanaume wao. Ni kuchukua record. Sina msa na dofa juu nimesikuwa kwa nisha hapa. Kuna style, hakuna style uko nayo bwana. Hakuna style. Hapa kuna venye mtu anafaa kuona. Hata kuongea kizungu na ujui mali pa kubrush you use your brain. Your brain is too small. Okay, anafaa kusugua wapi meno? Wenda huko, zaza uguvue huko kwa choo. Wapi huko? Usiyazugue huko kwa choo. Wewe una niletea mdomo hapa. Hata kuleta wanaume wana akili. Shida yako ni wewe uko wapi wako kwenye kuna kila mahali. Mimi niko na akili nimekushinda. Wewe mwenye umeshinda hapa kwa Canada sasa. Amekushinda 24/7. Ni darasa lote dara kalamu. Wewe hii kwenda huko. Hii yangu. Umevaa mara ngapi? Umevaa mara ngapi? Acha kuniletea mdomo. Umeka mwanamke na dera moja kwa sababu. Before the gas toa ujinga hapa kwa. Hii plot watu wana riso. Umenichosha. Hakuna. Unabadilisha wanaume na kuna mbeta. Shida yako nini? Ni wanaume tu wenye wana aniwache unatakaniwache una date watu wanalala kwa wanawake kwa wanawake amekwambiana ana nyumba amekwambiana nyumba amezafungiwa huko amekuja kulala kwako umezadanganywa na mayai tatu ndio upike sasa jalale hapo wewe hajaribu bibi yako chenja tanguo hata moja mwezi mzima hata kuniletea mdomo mimi nafanya nani shonge ile daraja hata kuniletea mdomo wewe ni mzichana mdogo na unabadilisha wanawake zoea unaenda mdomo baba zoea mimi utanizoea utozeki nipatie pesa leta wanaume kama hao unawaambia mali pa kubras wapatie time table nipatie pesa wewe wende acha kuniletea enda kule mayai tatu yenye ule nunua ndugu yangu acha kama una pesa wewe una pesa gani wewe umekuja umekuja zilipo hapa kwa mabati unadhani uko na kitu ya maana naweza kupatia pesa wewe hadi sasa hiyo mdomo ana brush juu mdomo yako haikuwa safi amezaa kisu chafu naweza kupatia pesa wewe ununue overall ingine ajaribu acha change na unyoe ndevu na nunulie bibi yake acha dera ingine dera moja mwaka mzima wana kuniletea mdomo watu wanapita na ndege wataona na nagombana na watu hawana akili waende waniseme America ati siku hizi nagombana watu hawana akili msichana mdogo na anabadilisha wanaume nakuja hapa mwanaume mzima una brush kwa mlango yangu ati nisikwambie leta mdomo huko una brush na chumvi na unadhani uko na kitu ya maana una brush ulikula nini na mayai ndio niliona mmenunua usiku. Nabadilisha wanaume mara mwingine ameharibu choo mara mwingine ameiba nini kwa kamba. Mimi nitakupeleka kwa chief tu. Chief executive.